Bwana Yesu kaweze kutuosha na kututakasa, Mungu wa rehema. Wewe ndiye Mungu usiyeshindwa na Mungu usiyebadilika, mtakatifu wa Israeli. Nimekuja kwako Bwana wa mapwanadhuria, leo falme wa wafalme. Tazama Mungu wa majeshi, falme idha piu papa na kutolea Jehova. Bwana wa majeshi, kwa sababu ya familia yangu na kutolea Bwana idha piu, kwa sababu ya madhabahu yako natoa Bwana idha piu, kwa sababu ya kanisa lako Baba. Tunahitaji Bwana kupanuka, tunahitaji Bwana wa mapwana kuongezeka, tunahitaji Bwana kuinuliwa ufalme kiroho na kimwili. Jehova, nimekutolea Bwana kwa sababu ya maisha yangu, Mungu wa Israeli. Jehova, ulinzi Bwana wa mapwana unatoka kwako, baraka zinatoka kwako, kubarikiwa kunatoka kwako. Jehova Mungu wa majeshi, maisha yangu Bwana wa mapwana, Jehova, naiweka wakfu Bwana wa majeshi, na idhabihu mbele zako Mungu wa majeshi. Tazama Mungu wa rehema, ufalme wa wafalme, Jehova Mungu wa rehema, Mungu wa Israeli, naopa Bwana wa mapwana ukakumbuke Bwana hata afya mwili wangu. Tazama Mungu wa majeshi, nimeitolea dhabihu, shetani asije akatuma magonjwa Bwana wa mapwana ya kunitatiza kwa kazi yako Jehova. Nimeinulia Bwana wa majeshi, ufalme, afya ya mwili wangu Bwana wa mapwana, dhabihu, ili Bwana shetani asije akapata nafasi kwa jina la Yesu. Nimetoa Bwana dhabihu Jehova ya kibali kwa maisha yako, mtakatifu wa takatifu. Ninahitaji kibali chako Bwana wa mapwana, ninahitaji kibali chako mtakatifu wa Israeli, ninahitaji Bwana wa mapwana, ufalme wa ajabu Jehova Mungu wa majeshi, ufalme wa wafalme, kibali chako kikashuke. Ninahitaji kuinuliwa na wewe Bwana wa majeshi. Ewe Jehova Mungu wa rehema, ufalme wa wafalme, adhuhuri ya leo Bwana wa mapwana, tunakuinulia idhabihu Jehova Bwana, na ile tembele zako ukaitakase, Mungu wa Israeli, itakase. Nataka kukuona kwa hii kinywanja, ninataka kukuona kwa hii madhibau Jehova, ninataka Bwana kuona ufalme wa amani ukitutetea makubwa Baba. Jehova, imadhibau na ikafidhi kwako, ufalme na idhabihu. Ebeneza Mungu wa majeshi, ukazidi kuinua na kubariki Adonai. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na Mungu usiyebadilika, Bwana wa majeshi. Tazama ufalme, kuna watoto wako Bwana, tena hata wao wamekuinulia Bwana Jehova. Tazama Mungu wa majeshi, kila sacrifice imeinuliwa mbele zako Jehova. Ninakusihi Mungu wa majeshi, ufalme, kwa neema zako na nguvu zako lape, kubali kushuka ufalme, ni kwa sababu umejaa uwezo na umejaa neema, kwa jina la Yesu Kristo, ufalme wa wafalme. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na Mungu usiyebadilika, Mungu wa rehema. Tunakusihi Bwana wa mapwana siku ya leo Jehova jire, kuna watu Bwana wa majeshi wanaweka agano na wewe kupitia kwa dhabihu, Mungu wa majeshi. Kwenye kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5 inasema, nikusanyieni waosha Mungu wanaokuja kuweka agano na dhabihu. Ebeneza Mungu wa majeshi, ufalme wa wafalme, siku ya leo Bwana tumekuja kuweka agano na wewe na dhabihu. Ebeneza Mungu wa majeshi, hatuja kunya binyo mipano wa mapwana, mitomo mikafu, Mungu wa Israeli, hatuja kuja kama kukusohea Bwana wa majeshi. Tunasimama Bwana mbele zako, Mungu wa mapwana, tukiwa simesimamisha Bwana ipada ya dhabihu Jehova, ya dedication kwa maisha yetu, Mungu wa rehema. Mungu kakumbuke familia, Mungu wa majeshi ukakumbuke watoto, Mungu wa majeshi ukakumbuke ndoa, Mungu wa majeshi ukakumbuke boma, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi, ufalme wa wafalme, kuna watu Bwana wanakuitulia kwa sababu ya afya mwili yao, wengine ni wagonjwa visukari, wengine wako na presha, wengine wako Bwana na asima, wengine wako na magonjwa za baridi, wengine wako Bwana na mauvimbe, wengine Bwana wa majeshi wako na ukimwi, wengine Bwana TB, Bwana wa mapwana inawasupua, wengine wako na magonjwa ya private part, wengine wako na magonjwa infection za damu. Ebeneza Mungu wa majeshi siku ya leo, wengine wako Bwana wa majeshi na magonjwa ama watoto wao, siku ya leo hatuja kuja Bwana, Mungu wa majeshi, ufalme wa wafalme, Jehova Mungu, tuna mdomo, tumekuja tukiinua dhabihu mbele zako Bwana. Ebeneza Mungu wa majeshi, tunakusihi Bwana wa mabwana, ukaipokee Bwana hii dhabihu, ukaipokee hii dhabihu, ukaipokee hii dhabihu Jehova, tumetimiza Mungu
mkuu wa majeshi, kila ulifanya ulisema siku ya Jumapili hatujasi umupwana wa majeshi na opapwana wa mabwana, ikakubalike mbele zako Mungu wa rehema. Wakati mwingine unaogeaga baba, lakini tukikuja kwako tunakuja na mzaha. Ebeneza Mungu wa Israeli, Bwana wa mabwana, siku ya leo tazama, kuna mama, tazama kuna mzee, tazama kuna kijana, tazama kuna mtoto. Jehova Mungu wa majeshi, Jehova anawekwa wakfu siku ya leo Bwana. Naomba Mungu wa rehema siku ya leo, kwa uwezo wako na nguvu zako Bwana wa majeshi, kubali kushuka Mungu wa rehema. Wewe si kama mwanadamu, simba wa Yuda, nimekualika Bwana siku ya leo, kubali kushuka, kubali kushuka, kubali kushuka kwa kila toa iko na misukosuko, kwa kila relationship inavujika. Bwana, kuna watu wanataka kibali kwa biashara Bwana, wamekuwekea dhabihu. Kuna watu wanataka promotion ya kikazi, wamekuwekea dhabihu. Kuna watu wako kwa vita, vita zetu Bwana tunazidedicate kwako na dhabihu Jehova. Ewe Bwana wa majeshi, ufalme wa wafalme, siku ya leo tuko na maadui wanakibisana na maisha yetu, tuko na watu wanapelekana kwa waganga na kwa washawi, tuko na watu Bwana wanapigana vita za ushawi, vita za uganga, wengine wanaenda kwa madivai na kuombeana maombi machafu. Leo tumekuja na sacrifice Baba, tuna dedicate vita zetu mbele zako na dhabihu, ili ukaweze kuingilia kati Jehova. Kuna watu wanashindana na sisi, wako na pesa mingi, wengi wako na pesa za hongo kule kotini, lakini Baba tumekuja kwa madhabahu yako na dhabihu Bwana wa mabwana, vita zetu Bwana wa rehema tunazikabidhi kwako na dhabihu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ebeneza Mungu wa Israeli, shuka Bwana wa mabwana. Kuna watu wanateseka Jehova Jire, na watatezwa na watu wa familia zao. Ebeneza Bwana, hii dhabihu ikakubalike mbele zako, ikakubalike mbele zako, ikakubalike kebere zako, ikakubali kebere zako, ikakubali kebere zako, ikakubali kebere zako, Yawe ikakubali kebere zako, Yesu ikakubali kebere zako. Tumepigwa vita ya kutosha, tumeokewa ya kutosha, tumeshafurua jina ya kutosha. Hii ni dhabihu Bwana wa mabwana, nimeweka Bwana ya watoto ya shule ile Bwana wa majeshi, tungelipia watoto shule Jehova, tumeiweka kwa kazi yako Mungu. Hii vita tumeidadi kwa kiteki kwako Bwana wa mabwana, uanze kupigana na maadui zetu, uanze kushambuliana na watesi wetu, uanze kushambuliana na washawi, uanze kushambuliana na wafuga majini, uanze kushambuliana na watu wa devil worship. Ebeneza Mungu wa majeshi, falme wale wanafukaga Bwana kukula na kukunywa kinyume na maisha yetu Baba, hii dhabihu nimeleta kwako leo, ukaweza kupigana na wao kwa jina la Yesu Kristo. Ebeneza Mungu wa majeshi, ufalme wa falme, shuka Bwana wa mabwana. Yeyote ameinua dhabihu upande wa vita, Jehova tunaitisha malaika wa kivita. Leo tumekuja tukiwa tumeshika kitu Jehova kwa mikono yetu, ukatutetea na ukatupiganie Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Simama ufalme, kwa sababu umeja uwezo na umeja nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu asiyeshindwa, na wewe ni Mungu asiyebadilika. Ningeomba usimame na miguu yako, ningeomba usimame na miguu yako, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Ningeomba usimame kwa haraka, simama, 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 simama. Najua unasikia kipasa sauti hiki, simama, usikanyakiwe hapo chini, tafuta nafasi. Nataka uinue sacrifice mbele za Bwana, tuingie nayo warfare, tuingie tukiwa warfare ni kupinga maroho na maagano, warfare ni kupinga adui, warfare ni kupinga opposition, warfare ni kupinga rejection, warfare ni kupinga aibu, warfare ni kupinga maroho zote machafu inapigana. Inua huyu asikanyakiwe hapo, hebu guza huyu amke, hebu mguze, mguze aweze kuamka, ama mketishie kwa chini kwa kiti, asikanyagwe hapo kwa jina la Yesu. Hebu rudi nyuma kidogo upate nafasi, tengeneza viti zako hapo, tengeneza kiti hapo ashas, watu wapate nafasi. Kama zilikuota, tengeneza zilikuota ya kanisa, kuwe na nafasi tafadhali, tafadhali. Wewe uko karibu hapo, nisaidie kutengeneza kiti, zilikuota ya kanisa, tupate nafasi ya kumkimbilia tembea. Sisi hatukujagi kwa Mungu kwa kuzoea, tunaendaga mbele za Mwenyezi Mungu, hatutakagi kumzoea Mwenyezi Mungu, tunatakaga kuenda mbele za Mwenyezi Mungu. Wale Mungu anakujaga kuinua ni watu wako serious na Mwenyezi Mungu, sio watu ambao wa mzaha.
Mungu apendagi mzaha. Mungu anatakaga mtu ambaye ako serious kwa Mungu. Nataka ushike hiyo dhabihu yako na mkono wako uweze kutembea tembea. Rudi nyuma kidogo, pata nafasi. Pata nafasi ya kutembea tembea. Mimi najua kwamba we acha stengeneze watu mahali ambapo watapata nafasi ya kutembea tembea. Yule asiyako hapo nyuma, tengeneza, tengeneza, tengeneza. Ni ashamgani yako pale nyuma? Tengeneza tafadhali. We ashas, amusha wale watu wako wakae na hapo na hapo nyuma kidogo, waamushe wakae na hapo nyuma kiasi, upate nafasi, watu wapate nafasi. Ndio marudi nyuma kidogo, tupate nafasi ya kutembea tembea hapa, tuikie kwa hofu ya we. Rudi nyuma kidogo, Fredi, rudi kidogo. Nani huyu yako hapa? Rudi nyuma kidogo, Salome, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Wewe piga hatua yako hapa mbele, watu ni wengi sana, hawezi wakatembea hivi, hawawezi. Wewe rudi nyuma kidogo, upate space. Rudi nyuma, wewe, rudi nyuma, rudi nyuma. Brother, rudi nyuma. Wewe wako kwa kahawa, rudi nyuma. Wewe mama ule wa katoto na ubiaga, rudi nyuma. Grace, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Watu ni wengi sana hapa mbele. Rudi nyuma, rudi nyuma, upate nafasi ya kutembea tembea kwa jina la Yesu. Bado watu ni wengi hapa. Wewe Karo, rudi nyuma hapo. Mama Dorini, rudi nyuma kidogo, rudisha wale wako hapo nyuma kidogo, warudishe nyuma, rudisha nyuma hao. We, Mrs. Jogona, rudisha watu nyuma hapo. Nataka hapa tubaki watu ambao tutatembea tembea tukiomba. Rudisha watu nyuma hapa. Kusiwe na watu wengi. Kusiwe na watu wengi. Nani mwingine yako hapa? Rudi nyuma kidogo. We, sikia sauti ya kipasa sauti, upige hatua nyuma. We, washa ni kuwa wagaidi. We, washa kutembea. Rudi nyuma kidogo kwa please. Moremi, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Nataka watu kidogo hapa ndio watu waweze kutembea tembea. Nataka tuikie kwa serious, maombi ya serious. Hatutaki maombi kidogo kidogo. Sasa enda mbele za Mwenyezi Mungu. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. Biblia inasemaga ajionazo mtu ndani ya nafsi yake, hivyo ndivyo alivyo. Ukijiona wewe mtu wa kulemewa, tutakusukuma mpaka dakika ya mwisho. Lakini ukijiona ya kwamba wewe unaweza kuomba, uko na uwezo wa kupiga shetani, uko na uwezo wa kupiga madhabahu za shetani, uko na uwezo wa kupiga washawi, uko na uwezo wa kupiga waganga, omba, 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 omba. Ingia kwa wofia, kamata mateka ukiwa umeinua dhabihu yako juu. Kila roho inakushambuliaga, kila madhabahu ya shetani inakushambuliaga, kila maroho za kivita zinainukaga kwa ndoa, kwa kazi, kwa maisha, kwa jina la Yesu. Na kuwe na asha kwa mlango, kuwe na asha pale kwa mlango wa kuangalia watu kwa jina la Yesu Kristo. Hapo nataka asha wawili hapo kwa mlango tafadhali, na utabarikiwa sana. Wale walikuwa hapo warudi hapo. Kuna asha walikuwa kule nyuma, hebu rudi kule nyuma. Wewe asha ulikuwa nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, na utabarikiwa sana na Mungu. Mtu asitoke na kitu ya mtu hapo kwa jina la Yesu. Ikia kwa wofia, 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 ikia kwa wofia. Kuna maroho za shetani zinasemaga hautawahi barikiwa. Leo uko na dhabihu ya kujitetea, leo uko na dhabihu ya kukafidhi hiyo vita mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maroho za kifamilia, kuna vita za kifamilia, zitaje mbele za Bwana. Kuna maroho za kutoholewa, zitaje mbele za Bwana. Kila unadediketi mbele za Mwenyezi Mungu, unajua iko na upinzani, idediketi mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kuna biashara, kuna maroho inapinganga biashara, inasema ya kwamba mtu hatabarikiwa, biashara iweze kuenda chini. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana. This is a dedication service. Tunadediketi mbele za Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu. Kama kuna madhabahu inajiita magonjwa kwa nyumba yako, na umeweza kujaza hiyo, uweze kung'ang'ana hiyo roho ya kishetani, ukaimate mateka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kupitia kwa idhabu ila roho inapigana na madhabahu yako Bwana, leo nimeinulia dhabihu kwa jina la Yesu. Yeyote anapigana Bwana na kanisa lako, nimeinua dhabihu kwako Jehova siku ya leo. Bwana wa mabwana, ukapigane na adui wa madhabahu, upigane na adui wa kanisa, upigane na maadui wa doa, upigane na maadui wa kuinuliwa, upigane na maadui, Bwana wa mabwana, wale wote wameinuka Jehova kinyume
na maisha yetu Bwana wa mabwana, kupitia kwa dhabihu Jehova Jire, Bwana wa majeshi, mfalme wa falme, linafunga vita zao, linafunga vita zao, linafunga vita zao, linafunga vita zao. Wapinzani wangu wale wanapiganaga na mimi, leo nimeinua dhabihu kwa Jehova. Malaika wa Bwana kuanzia leo aigirie kwa hii vita, aigirie kwa hii vita, aigirie kwa hii vita, aigirie kwa hii vita. Wale wanapiganaga na kuinuka kwangu, nimeinua dhabihu kwa Bwana, hiyo madhabahu yao na maneno yao, malaika wa Bwana akaigirie kati kwa jina la Yesu. Kuna watu hawatakai kuona tukibarikiwa. Leo tumemuinulia Mungu dhabihu ya Bwana wa mabwana ya dedication. Baba, tukumbuke siku ya leo, utawala wote wa shetani na madhabahu zote shafu inasema haitakuwa na uwezo na haitakuwa na mamlaka. Kila maro inaashiria kuwa kinyume na aga zetu Bwana, kinyume na pesa zetu Jehova, tunakamata mateka, tumefunga kila milango yote ya kishetani, tunaifunga kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya magonjwa tumeifunga, milango ya madeni tunaifunga, milango ya aibu tunaifunga, milango yote Bwana tunaifunga ya kishetani. Kila mlango unafunguagwa kinyume na maisha yetu Jehova, siku ya leo Bwana tunafunga. Tumekuinulia dhabihu Bwana wa mabwana, tukifunga Bwana wa majeshi, utawala wote wa giza, madhabahu za kule tumetoka majupani, hizo maroho zinakujaga kwa familia, leo tumeinua dhabihu, hizo maroho zikakome, hizo maroho zikasabaratike, hizo madhabahu zikavujike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo Bwana wa majeshi, mfalme, kupitia kwa hii dhabihu tunavuja utawala wote wa shetani, tunavuja Bwana utawala wa divine nation, tunavuja Bwana utawala wote Jehova Jire wa Ibirisi kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yote Baba inanenaga kinyume nasi, kila madhabahu inanenaga kinyume na ikanisa, pokea dhabihu Bwana ututetee, pokea dhabihu ututetee, pokea dhabihu tupiganie, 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 tupiganie Bwana, tupiganie Bwana, tupiganie Bwana, tupiganie Jehova, tupiganie Simba wa Yuda, tupiganie Mungu wa Israeli. Ewe Bwana wa mabwana, siku ya leo nasema wesi kama mwanadamu haujawashindwa Bwana na haujawaibadilika. Leo Bwana wa majeshi, ufalme wa wafalme, Jehova Mungu wa Israeli, ninadediketi Baba familia kwako, ninadediketi Jehova, nahitaji kibali, nahitaji kuinuliwa, nahitaji kubarikiwa, nahitaji kuendelea. Leo Bwana wa mabwana, pokea dhabihu yangu, pokea yangu, pokea na upokea ya watoto wako, pokea Bwana, pokea Jehova Mungu wa rehema. Tushawahi kutolea mara mingi na wakati mwingine tunakosa ansa, pokea hii Jehova Jire kwa sababu ya kazi yako, pokea hii Bwana kwa sababu ya nyumba hii. Ebeneza Mungu wa Israeli, shuka Bwana wa mabwana, simama Mungu wa rehema kwa hii dhabihu Bwana, ukalete malaika wa baraka, ukalete malaika wa miujiza, ukalete malaika wa kibali, ukalete malaika wa kuongezeka, ukalete malaika wa kutuinua kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana wa mabwana, siku ya leo, wewe si kama mwanadamu ufalme, tunaomba Bwana wa majeshi ukasimame Mungu wa rehema kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Ebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo tu, rudi nyuma, sukuma huyu akao hapo nyuma. Tufike hapo, kamera imefika hapo. Rudi nyuma. Tufike tu hapo, kamera imefika, najua unaona kamera mahali imefika.